baba nikiangalia YouTube utaona vile uko na mbele jamaa tena. Leo Macbeth ipo hapo. Macbeth. Agar. Ya kwa Malaki. Inamika nijitokelezea nipige hiyo Emirates ionekane. Picha ama video? Si video. Oh. Emirates. This young man, yeah, who is old and graceful. You want to experience. You want to go on a safari ride. You want to go on a safari ride.